KTN News, Nairobi. Na muhula wa pili wa elimu unaposhika kasi kote nchini, baadhi ya wanafunzi bado wangali nyumbani kufuatia kuharibika kwa miundo msingi shuleni mwao kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa humu nchini. Sasa wito ukitolewa kwa wazazi kujihusisha kikamilifu kwenye masomo ya watoto wao. Akitoa wito huo, mwakilishi wadi wa Kaputei Joseph Oluwasa amewataka wazazi kuzuru shule za watoto wao mara kwa mara kufahamu changamoto wanazopitia wakiwa shuleni, vile vile kutathmini matokeo yao. Na mtusonge mbele. Malumbano kuhusu